Lakini pamoja na jeshi la polisi kuanza hatua hiyo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuunda tume, tumeunda tume ya watu 19 ambao watafanya kazi ya kuyapitia magorofa yote maeneo ya Kariakoo ambako biashara zinafanyika, ili kujua ubora wa magorofa hayo na shughuli zinazoendelea. Tume hii itasaidia kujua na kuishauri serikali nini ifanye sasa baada ya kufanya uchunguzi, kwa sababu mahitaji ya soko la Kariakoo bado yapo pale pale. Soko la Kariakoo ni soko la kimataifa kwa sasa, linategemewa na nchi zote zinazotuzunguka hapa jirani. Kwa tunayo sababu ya kuimarisha, lakini pia kutambua ubora wa majengo tulionayo, ili wajasiriamali waendelee kufanya biashara zao kwenye majengo hayo kwa miongozo mipya inayotolewa na serikali, baada ya tume hii kuchunguza na kutoa ushauri kwa serikali. Tume hii itakayoongozwa na Brigadier General Hosea Ndagala, ambaye ni mkuu wa idara management ya maafa kutoka ofisi ya waziri mkuu, pia atakuwa mwenyekiti. Ni katibu wake atakuwa mhandisi Melek Mwano kutoka bodi ya usajili wa kandarasi Tanzania CRB, yeye ndio atakuwa katibu. Na itakuwa na wajumbe wafuatao: Focus Makaso kutoka ofisi ya Rais Ikulu, Paul Chawote ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Menan Jangu ofisi ya makamu wa Rais mazingira, Constancia Akaro kutoka wizara ya viwanda na biashara, mhandisi Paul Luhala huyu kutoka wizara ya ujenzi, Lawrence Kabigi kutoka wizara ya katiba na sheria, Kanali Samuel Mwankuru Machemba kutoka wizara ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa, Engineer Hamadi Mafulu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tuna mhandisi Hadija Abdalla huyu anatoka wakala wa majengo Tanzania, na Elia Kakwembe kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji. Tuna SSP Jumanne Mahalangande kutoka jeshi la polisi Tanzania, na Ali Nzuri ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na Dr. John Makunza mhandisi kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam eneo la Biko, Dr. Ombeni Swai huyu ni msanifu wa majengo kutoka chuo kikuu cha Ardhi, na kutoka mhandisi mlezi Ara Batuka kutoka bodi ya usajili wa kudiri kwa majengo na wakadiriaji majengo, pamoja na Sostenas Kigwengo kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na TAKUKURU, na injinia Moses Domola kutoka shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO. Hawa ndio wanaunda timu tume ambayo itapitia majengo hayo. Adili za jerejea zitaangaliwa na katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu pamoja na katibu na mwenyekiti, ili ziweze kutekeleza wajibu huo.